nje nitamkuta mwanaume amevaa suti, na mwanaume ndo mimi. Tutakupa pesa ziada. Mimi unaambia ile utakomaliza kazi yako. Tutakuongezea nyingine ile nyingine. Bastola hii hapa. Inatakiwa tukifika pale uwe familia nzima. Uwe familia nzima au ya mende na wadudu wanaoruka na kutambaa. Hicho kielele chako atakuwa. Unamaliza kazi? Niko sawa. Suti namba 5 iko eneo langu nalotukia kufanyia kazi. Na aliyevaa sio miongoni mwetu. Nimlete akiwa haya au mfu. Suti na pesa zetu ziko wapi? Nimlete akiwa haya au mfu. Nimekuelewa. Kazi yako tulifanya kama inavyotakiwa. Naona siku hizi hampo makini kabisa na kazi. Eh? Ina maana sasa hivi mtu anauawa na bado anatembea, si ndio? Lakini madam, sisi tulimpata yule mwanaume ndani ya suti na akaenda kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. That why nasema hampo makini na kazi. Nimefanya uchunguzi, nimeona mchungaji bado anatembea na unaniambia mmemua. Unamaanisha nini? Madam, samani, sisi hatukuwa tunamfahamu huyo mtu. Yule mtu mlomchukua, sio sahihi. Unalijua hilo? Mimi hapa nipo tayari kumlipa mara mbili huyo mtu. Nataka mchungaji auawe haraka iwezekanavyo. Tumeelewana? Nimekuelewa. Mbaya, nilikosea mtambo kwa sababu. Naomba akufutwe na auawe haraka iwezekanavyo. Sawa madam, nimekuelewa. Najua sikuwa kwenye ratiba yako. Ila naomba kwa leo nipumzike hapa. Inyo ni kila siku una ratiba zako hazieleweki, hata sijui shida yako ni nini. Ni emergency ndio maana nimekuomba, naomba leo nilale hapa. Nitakuelekeza asubuhi kila kitu.
Ni dharura ndo maana nimekuambia naomba nipumzike hapa usiku wa leo kesho nitakuja. Afu oh, okay sawa. Afu na zile nguo zangu ulifanikiwa kuzifua eh? Eh, chafulizo. Basi utazitumia kesho. Ile bahasha haikuwa zawadi, haikuwa hela. Ile bahasha ilikuwa ina siri. Na mtu ambaye nimempa nimekosea. Kivipi tena? Tuna kumbe. Ni siri gani inada hiyo? Ni nini kwani? Mtu wangu hapa kuna siri kubwa nimempa mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo ambao ni sahihi sasa baraza na wale kwa sababu nimeshakosea. Siye, nimebugi hapa. Hapa naona kabisa hapa. Mungu wakara, mungu, nimebugi. Mtu wangu, nimebugi. Hakuna muda niko kwenye tatizo na sijui nimekiaje. Hakuna muda nimebeba matatizo na sijui nimebebaje. Kwa zangu zote. Nikataka kushangaa. Mwanamke anacheza michezo 30. Yuko ndani, sinikuitie tu. Iko kelele ndo kitakachokuponza.
na sio kwamba utapata usalama. Nipe namba zake. Au unataka mpaka tutoe silaha? Kuna nani? Haipasi kujua, nipe namba zake. Shika. Hakuna muda niko kwenye tatizo na sijui nini. Halo. Niko nje kwako. Ni wewe utachagua. Upige simu polisi ili wakija walau wakute maiti mbili au kabla ya Jumapili uje na ushahidi wetu wote. Hakuna muda niko kwenye tatizo na sijui nimekiaje. Hakuna muda nimebeba matatizo na sijui nimebebaje. Amini mwalimu, niko sipitali natibu mgonjwa. Amini daktari, niko saiti najenga majumba. Mideleba wa daladala, niko benki. Hakuna muda mina isi nimeote, kumbe nimeotewa. Hakuna muda mina isi nimepata, kumbe nimepatikana. Achazo Suti, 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 Suti. Chanzo ni